Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa msikilizaji wa Radio Tabor FM, kesho Januari 21, Kanisa Katoliki linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Anyesi, mfia dini. Mtakatifu Anyesi anaheshimika sana katika kanisa, ndio maana jina lake linatajwa katika sala ya kwanza ya Ekaristi Takatifu. Tunafahamu machache sana kuhusu maisha yake. Hata hivyo, kinachofahamika ni kwamba tangu akiwa mtoto alitamani kutolea maisha yake kwa Mungu, hivyo alikataa kuchumbiwa. Kijana mmoja aliyejaribu kumshawishi avunje nadhiri yake ya ubikra alipigwa upofu, lakini kwa maombezi ya Mtakatifu Anyesi aliweza kuona tena. Anyesi akiwa na umri wa miaka 12 alipelekwa hadi mbele ya altari ya Minerva, mungu wa uongo, mjini Roma, Italia. Akaamriwa kutii amri ya Kaisari na kutia ubani juu ya makaa ya moto kama ishara ya kumwabudu mungu huyo. Bila ya hofu, Anyesi alisimama mbele ya altari kati ya askari na watesaji, akakataa kabisa, akiinua macho na mikono yake kwa Bwana Yesu. Mchumba wake akafanya ishara ya msalaba. Anyesi alichukuliwa na kufungwa mikono na miguu. Watu waliokuwa mashuhuda kifo chake walianza kutoa machozi. Anyesi alikuwa tayari kuteswa kuliko kuabudu miungu ya uongo. Hakimu alipoona kwamba wazo la kuteswa halikumwogopesha Anyesi, aliamua kumfanyia tukio la kumwaibisha. Kwa hiyo Anyesi alivuliwa nguo kwa nguvu, akabaki utupu mbele ya umati wa wapagani. Pamoja na hayo, Anyesi hakukubali kukana imani yake kwa Kristo. Alisali kumwomba Kristo awalinde walio mali yake. Kimiujiza, Kristo aliinamisha vichwa vya wale wapagani wasione uchi wake. Kijana mmoja alijaribu kumtazama pasipo aibu, ghafla akapigwa upofu. Wapagani wenzake wakamchukua na kumpeleka mahali pengine, huku akilia sana kwa maumivu na hofu kuu. Baadaye alijaribu tena kumbembeleza Anyesi akubali kuolewa, lakini alijibu kuwa Kristo ndiye mchumba wake na kwamba alimchagua yeye kwanza, atakuwa wake milele. Baada ya kusema haya, alihukumiwa auawe. Anyesi wakati akisali wakamkata kichwa kwa upanga, roho yake ikapaa juu kwa mchumba wake Yesu. Tangu kifo chake hata leo, Mtakatifu Anyesi anapendwa sana mahali pengi na watu wengi. Mtakatifu Anyesi anaheshimika kama msaidizi na mwombezi wa pekee mbinguni wa fadhila ya usafi wa moyo. Kwa mantiki hiyo, ni mwombezi pia wa vijana. Kila mwaka tunapoadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Anyesi, kondoo wawili weupe ambao ni ishara ya usafi wa moyo wanabarikiwa katika altare maalum na papa, na manyoya yake yanatumika kutengeneza palia ambayo papa mtakatifu anawavisha maaskofu wakuu anapowatuma kama ishara ya kushiriki kikamilifu ofisi ya kipapa. Tafakari, unaweza kuchafua upanga wako kwa damu, lakini huwezi kamwe kuchafua mwili wangu niliouweka wakifu kwa Kristo. Mtakatifu Anyesi mfia dini, utuombee. Jina langu ni Faustin Madilisha. Tumsifu Yesu Kristo.